Hapo siwezi kubali bro. Hiyo siwezi kubali. Kama amenikataa, wacha atoe hii kitu, muende na yeye. Kwa sababu sasa wewe wakati ulikuwa unasikia vizuri ulikuwa unafikiria nini? Kwa nini huku kutumia kondom? Nataka afanye nini? Si kujua ni bibi yako. Anitolea mimba yangu umwende na bibi yako. Sasa kama unakutolea mimba unatolea wewe mimba utakula hiyo mimba? Atoe tu mimba yangu aende na wewe. Hapana, wewe uende nyumbani uzae mtoto. Kutoa mimba ni mbaya. Unasema atoe mimba. Kwa nini huku nunua kondomu? Na kondomu ni 50 bob. Mimba ni yangu ama ni yake? Nini? Endea angene mweyo. Si mimi ndo nabeba. Nani alikupea? Nitolee mimba yangu niende nayo kwangu. Siwezi toa mimba. Uende nayo kwako wewe unaenda kukaranga mimba. Bro, unajua sijawahi ona mwanaume mmoja. Kumbe ni ndevu tu huko nayo hakuna akili. Tawe, sina wewe. Ongea lugha mimi naelewa. Nilipea bibi yako mimba. Nataka hii mimba nitolee hapa. Twende nayo. Niende nayo nikuachie bibi yako. Unajisikiza vile unaongea? Vile wewe unaongea unajisikiza? Ati aende atoe mimba. Atoe apeleke wapi? Uko na mimba ya miezi ngapi? 4. Wewe unataka kukunywa damu. So wewe ni Illuminati, si ndio? Mimba yangu ya miezi 4 mnipe mimba yangu uende na bibi yako. Full stop. Oh. Eso se no ne haka. Oh. No ne haka. Wa ulivo. Uzi ni bibi yako. Umeanza kunipandisha pressure. Yaani umepatia bibi yangu mimba, alafu tena unalazimisha sisi yeye utoe mimba upatie wewe. Who are you? Ah. Omera. Oh, ha you bwana. CJ Peter. Acha mimi niende. Uende wapi na wewe enda. Jaribu kukuza yeye. Jaribu kukuza yeye. Ungoje mtoto uzaliwe ndio useme unataka mtoto ati unataka utalewe mimba. Who are you? Bwana, Omera. Omera. Chunga maisha. Bwana kaa hapa. Lakini angenitolea tu mimba yangu. Hiyo mimba inaenda kuzaliwa na hiyo mtoto you have to take care of that child, baby boy. Wacha kusema hapa utalewe mimba. Ni umbwa ya mtu. Baba. Na usiwahi uona wewe mahali. Eh, since I say why? Eh, usordi usise, se ne chizo.